una umbare imani, usilamu na uke imfubani, unafiki ulawe duniani, fiti na gori imani iso. Sini mizenye mwanzani fulani, basha itwani kotinzo, tinjema. Population de Rachidi.
comme ça. Dieu est mon père. Dieu est ma mère. Merci. C'est bon, madame Diabokaya, vive à DCF. Vive mon père, vive ma mère. Continue là, wakati ununga redao na ubuwa ye kwa rabia yabo yohamade salam no salam yohandisa a balasha balasha fi batima no wananyasi thank you.
sube hii watamania wadikao wa wasili arima yeshu andashimu watukuza hapasainu nga mjoreda na upara ye utoka kutaya kuwe ye mahafali ya haki nga mjoreda na upara ye msewaha tuwe hii mbaba saidi muhammed ya jayarnike mkinaza kinaza watimana mbaba saidi Yeah.
tu na de mana nyasi sotu yache yabinike le chimo tutukufu dadi I'm not afraid of the dark.
tuamikeli jizi ya jizi shiruhe jizi ya ukahare manyoshi ya nyoshi haheyache utoka huja mwaneseni ya heli jizi ya shiyo na heli nyoshi ya sisao manama Mustafa Haji Karim. Yeah.
abo wanupiangwa chorema wakati unu gariro hao risihe arima le chichi la chifani rapare manamsha hatu nasbata yote yarimike le chimo la wanza unu. Thank you.
la kabiraba yali tamanie Abdoulaye Hassan Paris, Hassan Tohir Paris, Mama Samir Paris, Papa Samir Paris. Watinauli waza owanu wahumuria harima e hafla nitukufu. Gato para ye mwana hanyu nando yurongo ban Ibrahim ya chamikeni le chibo na goromwema. Watimana damini yurongo ban. Goromwema. Mama Iman, watinauli waza Papa Iman Gojini Mase. Gojini! Mama, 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 mama
Thank you.
villages. Lechimo la kabila manani mazomana. Litawa ni mama sahani ya litamani ye mananya ikao ya uchumura omchini pari. Oi mama sahani atahale chibola mazomana ya litamani ye Zaki Ameri ikao uchumuro omchini ulaani arimainti ya Faransa pari. Sa sœur Ashura et son mari Nati qui réside à Paris. Thank you.
na fikira za kiyama. Unukuja jau yeshi baikuta lano sasa. Unukuja jau yeshi baikuta lano sasa. Warati oji wakara na uja watu jawe waweji wakana mana wana wakwajare jeye. Adani bangoshe ne abarahaba yetengwe gitukufu ikao nihuguria adwaishu yaye adesel Adani bangoshe
à la dîme, sans oublier Moumini Marie, surnom, Moumini Marie, surnom Zadede, réside à Paris. Merci. Gardez-y, Hunumchili, gardez-y, para, Zazahatu, Mamadiama, Yatearinike, Letimo, Mahada Yanume, Watimana, Mamadiama, Karibu, Mamadiama. Yo, Tate, what you can get? Yeah.
Thank you.
gacheye urugohoni gacheye na para agaraga irutara bazima nemara gacheye gacheye urumchini riche ripare ye mwananyasi yateya rifasirizize ye wanzani shiruki wanzani wa mahaba ye wanzani wa bungana mtsuchua gacho para ye mwananyasi tiche adina ya jari nike uwanzani wangabangona waji ya leo inu ni tamanye toto angu Sabena Apari nana Anwar anipapano usham nana mamano usham wati na uliwa zaka Adria majimisi tari Yeah.
yabanu babo nasomao ze discours au ka yauma pesa mamboi mama zalata mama wahida mama kameli kamelia no waroma hao watina uliwaza mama toifata warenge ile jibo la kaweza man ne mwana hao adinan walitamanie uwandukao dona wafungua man hamsala waria lichata ye mwana nyasi yache yarandie ye wadahari mrumanzachi ye mrumienga ye mrumangalia ye mrumruja mchuchua kachopara ye mwana Saadi Muhammad yache yalifasirizize wadahari karibu Saadi Muhammad Shari sukazari tukuzo sikuwa leo Kwa shanga msaoni Mbushele maraba nyamupia mwane tukuzo sikuwa leo Njemi risedi ya tese Nani wananyasi lote shawa kukulua shanga tsao sama Wananyasi lechama lakina shonilo Honze Faransa Ikao gami natoma kagwa rubuga wa direct Kwa wanu dasina o Alafu Kasi watimasina o Yeah.
Thank you.
Mohamed Abdullah, Yatian Amie, Yata Moussa l'hôpital, Fuso Kayach.
mwanansi wa heleko mori Jabiri hanji ya msazani Ritiku wale kadombili Ki mwanansi na mameni jabiri Oh,